wananchi watakuwa nyumbani leo wakiwa na hasira kali sana. Yanga nyumbani dhidi ya KMC. Bana, ni mechi ya moto sana hii. Hakuna timu inayopaki basi hapa. Ukija kwangu na mimi ninakuja kwako. Atakayeingia kwenye mfumo anakula nyingi. KMC kwenye uwanja huu huu wa Chamazi Complex msimu uliopita walikula 5-0 kisha akaja akapigwa 3-2 mechi yao ambayo walikuwa nyumbani. Ina maana msimu uliopita peke yao walikuwa wamekula kamba 8. Je, leo watajitetea? Stephen Aziziki akiwa na assist 2 akiwa na uzi wa Yanga. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye ni nyota kabisa kwenye kikosi cha Yanga. Ataiongoza Yanga kwenda kufanya makubwa kwenye mchezo wa leo. Moja mechi yenye ushindani mkubwa sana. Bana, pia Singida Black Stars unaweza kumchungulia anacheza na JKT mechi ya mapema kabisa. Saa 10 Azam FC atakuwa ugenini Lake Tanganyika kucheza na Mashujaa. Bana, hii mechi ya kiume Azam leo Azam anaenda kuibuka na ushindi kibabe kabisa. Bana, pale Zambia unampa Zanaco, unampa Mkana, unakuja kumaliza na Zesco United. Bana, usinidai baada ya hapo. Mimi nimemaliza. Wananchi wana jambo la kupiga mtu nyingi leo.